hamsini na saba hiyo mwaka sabini na mbili. Okay. Watu walikuwa tumekatalia baba asikufe. Kila mtu Mungu wacha Daudi asiende. Sasa Mungu akasema, nikaona yeye amekanyaga kwa hiyo jiwe. Na hiyo jiwe iko kama mwezi. Na nikaambiwa enda ambie watu wamwachie aende. Si yeye anaenda. Sasa ikifika 1973 baba akaita watu. Watu 12. Ni maana alikuwa kwa Dinya alikuwako, Daudi kiti alikuwako, asina na wengine, na Bereneko. Nikasema, nasema, sasa watu iko watatu. Sasa, kuenda kwake, nikisha isu hapa, aka, kumalitu, kisha malisa hiyo, hiyo misalaba. Mkakuja hapa kwa kisima, aka tuita, mimi, Okuso, Berenego, Sekele Amalwa ule ilikuwa bishop ya Tanzania, na huyu area tulikuwa hapa sisi naishi na yeye. Sasa akasema wewe unataka kusomesa degree mbili. Na Berenego mtoto wangu utamsomesa naenda ndani. Na wewe area nitakupea shilingi 1000 na picha yangu. Na akanishika hivi. Akanishika hivi. Na huyo Samuel, ndiye aliniita hiyo jina Samuel, lakini jina langu ni Petro. Huyu
nitamwachia kivuli changu. Sasa nikasema tajificha nitoke. Nikaenda kwa Sabina. Na Daniel huyu alikuwa mfahamu. Na wakaambia mama alikuwa akitaka kitu chochote ni mimi natuma. Akasema na kwa nini? Mulisema nini kwa huyu mtoto sijamwona? Akakuja nikaona yeye anasema anajifanya anapangusa. Kisha na anasema kikukucha mtatoroka. Kama hiyo. Nikasema then hapa ilikuwa na chafu nikaona anapangusa. Tukaeleka tunakuja. Tena nikapotea. Tulikuwa hapo na nyumba ya Daniel yetu ya kuishi. Asikuwa tunaishi hapo. Lala, wakinajua, nikaona ni tunalala. Iya, iya. Na baada ya hiyo, mimi ndio nimeenda kwenda kumara. Sasa hako na bibiri. Na baba ndiye aliamsha mimi mwombe. Hata vile nirudi, alikuja paka huko. Akasema huyu mtu mnachesanga, mnajua mambo yake. Yeye hako na siri, saguga hata sa mimi sijui. Nyinyi mmeshatoa samaki na makono. Mzungu kutoka Amerika, mimi niliambiwa aende leta samaki. Nikatupa tu viazi, kasika samaki karaya moja. Na mkono. Zilikuwa kubwa kubwa kabisa. Bila neti. Zilikuwa tunashikanga tu na mkono. Singeketi ya kasanti. Zinene. Sasa mama akasema kuja nikuje. Alikuwa anatakana tukae karibu na yake. Ilikuwa jua. Kasi mama, baba alikuambia mnunusuru, kumbe mama amesikia. Mama Rebecca. Niko na ujaja alitatoroka. Mama, baba ametuambia mashuhuri. Na Samson, nani huyu Samson akamwambia? Nani ule akamwambia hapana. Yaani. Waliambia ukozi atawachiwa kivuli. Sasa wengine wamegawa. Akasheka akasheka, wewe mchinga. Wewe ndio unapata kitu kikubwa. Sasa baba kukufa, mimi ndio nisimama kwa kivuli. Siku tatu silali. Sasa mama akakataa. Kama sasa watashika kesho. Akasema mweleza ndiye alikuja kuningojea. Alikuwa mtu wa maundu kabisa. Mwaya nenda. Ndatenda resi inganda akona. Sasa hapo siku. Ni mimi basi ndio nilikuwa nafunika maguu vizuri na tenesi na pamoja na sanduku. Sasa amekuja, alikuja Jumatano. Mwaka ile alikuja na wasikari kutoka kwa mkozi naye. Wasikari naongoza majeshi. Nakasema nimesikia mtu anatumbua mwelezo. Akakuja. Naonanga hii vile imefunga. Alifunga hii mageti ni ile ikafunguliwa straight. Tukaingia hapo. Na hiyo watu na yeye akakuwa kwa gari na farasi, ndio ilikuwa farasi mbili. Zilikuwa zinasukuma hiyo gari na yeye amekaa kwa gari nyuma hapa. Na ametokea ndani. Hiyo ni maono sasa. Ndani ya magari. Hiyo maono. Nikaona amekuja na amesema hii nyumba itengenezwe, tujenge nyumba nyingine hapo. Na ya mama Rebecca sasa. Ile mwaka ile. Na hii mimi nililia kabisa, kwa maana mimi miaka 2 niliondoka. Nilifika. Alikuja akaniambia, akaenda sema. Kiwanja yangu kwa nini mtoto ule amelima sasa iko kama simu? Na alikuta wao wamefanya mkutano yao hiyo. Alipiga na kupiga na kufuta kabisa, na mmoja simu yao nalikufa. Akaniambia nikuje nisema. Sasa mnyaka alichimba pale. Hivi ile walilima hapa tu wanafanya matofali. Baba nikataa hiyo nyumba itengenezwe. Na sasa hiyo huyo mtoto amefukuzwa na baba mwenyewe leo amesuka hapo hapa. Hata leo. Aliniambia hata kama huna pesa. Mimi nimekopa 2000. Kuja. Kuja niseme. Na mtoto alionekana kwa mawe. Mtoto mnono. Filimona ndiye aliona maono. Mtoto kusaliwa, yeye ndiye alikuja kubatisha. Ni huyu. Sasa
nataka waite mkubwa wa Wamuruka na MC na chief na watoto wa Musa wote. Bas watu waambie kuna watoto gani bila lionekana kwa mawe. Sasa hiyo ni sasa amesema hataki michezo. Nyumba hii anataka ifunguliwe. Ndio mimi nimeleta maneno. Akasema nizikose. Sasa kwa hivyo ndio maneno yuko hapa. Na huyo mwezesha ndiye alifarisha kwa baba. Sasa mtoto alikuwa mnono. Hiyo ni maono ya sahihi. Hiyo ni ya kitambo sasa. Ile nilifanyika kabla hii safina ijakwisha. Alionekana ndani ya safina. Ni walikuwa wanatengeneza alikuwa mnono. Kabla huyu hajasaliwa. Huyu kuzaliwa huyo Filimona tena ndiye alibatiza. Yeye alibatiza na Malagodi. Ndiye alibatiza. Na yeye ndiye aliona. Na akaonekana kwa hii mawe iko hapa ya round ndani. Najua ndani. Na hii ndani ya ofisi. Franga 2000 nyeupe. Si nyeupe. Yeah. Ndio huyo maneno ilikuja kwake. Yeah. Si wote. Filimona Orua aliona. Ndio aliona unabii. Mtoto mnono. Alisaliwa. Aliposaliwa yeye ndiye alipatisha. Ndio. Sasa ndio huyo. Okay. Sasa kwa hivyo tuna nimeambiwa wao watu waitwe huyu MC na chief wa hii area na mkubwa wa Wamuruga. Na niwaambie hii nyumba hii ya Wamuruga tena si ya baba ya guga ya huyu. Huyu ni Yesu. Baba alionekana yeye ni Yesu, ndiye aliyakilisha Yesu na Yesu akakilisha Mungu. Ndio kama unapingana huyu. Sasa huyu John, unajua kama nikiwa ni mtu, angekufa siku mitume walikufa hapa wawili. Na ng'ombe zake zikaolewa. Na kama ni mtu binafsi, angenyamaza na malipigipia kisai tano zilichoma. Na gari yake ikachoma. Alichukua hatua. Hii nyumba ikachoma. Ndio. Alichukua hatua. Sasa ujue huyu ni Yesu. Anaakilisha Daudi. Ndio. Basi ndio nimeleta mama. Sawa. Basi. Na kwangu leo ni kuambie. Kutoka leo kanisa hizo sawa. Mwingine iko nambari. Mwingine iko poti. Mwingine iko dia. Mwingine iko simuri. Mwingine usikoma. Hakuna kanzi nyingine itaingia bila barua ya mwelezo. Ninaenda kwa redio kutangaza. Msikia? Naenda kutangaza. Na nataka nichukue hapa barua kwanza. Nitachukua barua. Sasa hii ni ya sahihi. Hii ni maneno inaenda kufanyika huko Busia. Nani alipeleka alikuwa wa kwanza kupeleka Israeli Busia? Israeli Busia ni baba anaitwa Daniel Oguyo. Daniel Oguyo. Na mimi ndio mtoto wake. Nilionekana mwaka 1959. Daniel alileta maneno hii 1956. Na hizi makata sote sasa zimejengwa na mimi. Daniel alikufa 1969. Okay. Yeye ndiye alikuwa Mwisraeli wa kwanza kupeleka na mimi ndio mtoto wake. Okay. Ndiye alipeleka Israeli Busia. Okay. Mtu wa namba 2 ni mimi. Okay. Na baba mwaka 1962 kama tuko kwa baraka sisi tulikuwa tuna 33 tulikuwa tunaombanga itumbo. Kutoka Busia. Kwa tunakuja na miguu. Kutoka Busia. Wakaenda na makuru wale angalio kine. Kulola na kukonelea yale. Na asubuhi mkutano wa 33 kwa tunaomba. Na jioni alikuwa mtu mzuri kabisa. Sasa sisi tukwenda tulikuwa tunapewa pesa. Tunakuja tunaishi hapa. Nini maseno? Tumeishi miaka 9. Basi baba akamrisha tupewe mission. Jioni ndiye alileta na akatuma Saulo kusimba. Ndiye akaleta. Na bendera mimi ndio nilipewa kwa mkono. Ya Busia kwanza. Mtu anaitwa Pedro Okoth Ojwang. Okay. Bendera ilikuja mwaka 1963. Uhuru unapatikana, bendera tunapatikana. Ya Busia. Ya Busia sasa. Sasa mimi ndio hata mama wa kwaka kifa. Aliwaambia mimi nilisawa sana 8 na mtoto mmoja na Okoth. Sasa ukitaka historia yote ya Busia ni mimi. Sasa Busia sasa ndio imeenea paka sasa hivi. Busia iko makanisa
arubaini. Makanisa 20 ni permanent. Okay. Na yetu ya mrumba okay na mwenye utajua nae. Naisha yenda kwa mrumba. Umeiona? Umeenda ndio. Sasa ndi huyo. Mimi ndio nilifanya mpango ya kujenga ya kanisa. Ndio. Nilikuwa tujenge akakataa. Nilikuwa nafanya nilikuwa mkubwa wa maskari ule wa Uganda nilimna. Mimi nilikuwa mkubwa Nairobi. Okay. Kama unajua security ile inaitwa Falcon Security. Falcon. Westland unajua? Falcon. Mimi nilikuwa na askari 93. Okay. Na mimi nilikuwa nikikuja nilikuwa nakuja na pesa. Kama akasema sasa akalia. Na mko yetu makuana permanent. Mshia permanent. Na yeye amekuaje? Nikamwambia mama acha tunakuja hivi. Ndio. Akakuja na wana watu wanamkoa walikuwa naomba hapo. Mimi ndio mwalimu wa kwanza nilifanya walimu miaka 28. Ndio. Hatuna utume mdiani akaenda ni mimi. Ndio. Asidani kuenda ni mimi. Kawachia tukapewa Paulo. Yeah. Paulo akawacha tena mimi ndio nikaakita. Ndio. Mama kwa kita tukapewa Lunje. Rada na baba alipokuwa Bunyore. Alisema mimi nibatizwe jina Samuel Malova. Uguyo kivuli. Ndiyo. Kwa maana anasema Daniel mtoto wake aitwe jina yake. Ndiyo. Hiyo kadi hata sasa walininyima. Okay. Na sasa ndio bishop amemwambia waandike. Ndiyo. Kwa maana sisi vijana walikuwa na batizo jina bila kuapishwa. Hata jina ya pili ndio walikuwa wanaapishwa. Ndiyo. Na mimi Busia ndio nilifanya rusi ya msichana na kijana. Ndiyo. Na msichana. Okay. Wangu kwa kwanza. Mimi na Akele Bolengo na nani? Niki ni Fusien. Okay. Watu tatu tu. Wengine hao walifanyanga tu marejesto. Eh. Na watu kuona harusi ni yangu 1968. Yeah. Ya Israeli. Ya Israeli. Ndio kwa kwanza kufanya. Mimi ndio wa kwanza. Sasa. Ndio mtu kama anataka kung'ang'ana na John. Mimi ndio nililalamika. Atutake ati mabati. Hii nataka nyumba ijengwe. Ndio. Mimi niko na deni ya hii nyumba. Yeah. Na mwisha mwezi sisi tunakulanga pension. Yeah. Na kuja kuleta. Hata kama ni mabati. Mimi nitafanya mpango. Yoyote vile nilikuwa. Mwanu vile unajua vile alikuwa kwetu. Nilitoa mabati. Okay. Na hawa akashindwa kubeba. Sasa nilikapeleka kwa nyumba ile inajengwa ya bishop. Yeah. Usidende. Yeah. Na mimi nikasema nitakuja mwenyewe. Nilete lipi. Yeah. Na baba kukuja alikuanga siedaho moja. Yeah. Na maini ilikuanga vinawekwa kwa hata saa hii inawekwa kwa buti. Kwa buti. Inapaka mpango yake itengenezwe. Ndio. Ndio. Sasa hata ukimwambia na kuambia ukisema kwa mrumba. Na sasa kanisa hili umesema umeelezea vizuri ya kwamba Filimona ndiye alipatiza mwanzo. Sisi engineer alikuwa Filimona. Filimona. Na tena engineer pili ni Ibrahim Yaoma. Engineer pili ni ndugu ya Ibrahim anaitwa nani Elijo Dongo. Elijo Dongo. Na hawa Waluya tulikuanga na wengine. Wakina Petro Kuta walikuwa wanatusaidia tu. Na tulikuwa na mwingine. Na ilijengwa kwa Samson Ario. Ario eh. Samson Ario alifanya. Alikuwa mafundi. Okay, okay. Ni wa rank. Ario alikuwa danki. Ni wa rank. Na sasa mwingine alikuwa anauliza hii matafali walitengeneza kwa muda gani? Hii matafali walikuwa wanaletewa na wanafanya ukora. Sasa mtu alikuja akasimamia nyumba hii ikakwisha ni Musa wa Muri. Musa huyu. Ndiye alikuja pesa ilikujanga tu na anafanya order na matafali inaletwa. Okay. Anafanya haraka na matafali inaletwa. Haikutengenezwa. Sasa ndio nyumba kanisa ikakwisha. Walianza kutengeneza. Walikuwa wa mbele walikuwa wanafanya ukora. Ama inachelewa. Sasa baba akafanya order anataka. Unajua nyumba hii watu walivyoweza ingishwe. Baba alikuwa hajafanya amri. Sasa hiyo ndoto ikishakuja baba ataenda ndio akamuliza mwaka 1972. Sasa ndio nyumba hii. Sasa ndio nyumba ikatembea. Sasa 1973 ndio mambo ikamulizwa. Nyumba itaingishwa. Mimi ndio nikatoka hapa. Mimi ndio niliongoza magari mbili. Okili. Kama ulikuwa unajisikia yangu
Kilindinya. Kwa Kilindinya. Gari moja mama alikuwa ndiye anakaa mbele. Na mimi gari ya pili ya Busia, mimi nduka ndio mimi alikuwa anakaa ndani. Okay. Asi na hatu kujua baba ameshaenda. Eh. Asi. Kufika hapa Kambogi. Eh. Asi kani ndiye anambia sasa hii unajua mama yuko. Na watu wao kujua, hata wale walikuwa nacheza hapa wajua. Mkakula, wakachinja ng'ombe, nini, mkakula. Hivyo vitu, minafanyika tu ni. Kama ashaenda. Hata nyama liwadangaja mleteko ni uneko. Hei. Wakaleta. Wakapeleka. Na kumbe ashaenda. Kabla bado. Kama bado, okay. Kama bado, anaongea. Hei. Saa hili vitu wanatayarisha. Wanatayarisha kanisa. Ng'ombe ya kwanza, alishemako, kagusako masinya. Hei, mbi. Hei, ni nzuri. Ile yenye walichinja ya kuingiza safu ya rangu kuzito eh bisho kwambia okay Daudi ya aguza ya aliguza eh shamba bila eh sasa sisi tumeleta viti na manyakanya na majambi na vifuria na kila kitu na barangeti kutoka Busia viti uliona hii ya manyakanya ilikuwa kutoka kwetu Busia na mtu aliorganize hiyo vitu Daniel alikuwa ameshaenda ni mimi Sasa ndio mimi msimsima mimi sina mambo mazuri ule mungu Daudi ameingia kwangu hata bibi ndiye ametafuta pesa si muda aliyenyu lena kosa silali na sasa akakuja ananiambia aende sema sasa nataka watoto wanunua Musa wote wakuje na MC akweko. Chief akweko. Sasa ndio mambo hiyo iko. Na kuhusu ile Israeli na kikombe kulikuwa aje? Nasikia kuna wakati ilikuwa Israeli. Kama sisi chukua tunaenda na ushuhuda. Wao yangu yote. Kwa naenda ushuhuda pahali. Pale pana vitu vitu hiko. Tunabeba kile yetu. Kila mtu anakunga kikombe kwa mshipi. Na sahani. Basi ndio hiyo maneno umeona. Kwa maana huko pangine wanapiga nyama juma. Wanafanya nini? Sasa chai imepigwa huko. Sasa wataimba tu wimbo Israeli kikombe. Kikombe anatoa yake. Hata ushuhuda unaona wanakataa hii. Ushuhuda ndio ilikuwa na sawadi. Okay. Sisi ushuhuda wajakata. Unatoka hapo kwetu. Unatoa unajua kutoka hapo kwenda poti. Pot, na miguu mtu kichimbia no eshi Busia Busia najua hapo Murumba na miguu ngoma kwa tunaenda kuhubiri Kakamega sasa sisi tuko na watu tukuchima na huyu aseme wake tuone alafu kuna Mama Rebecca nasikia Mama Rebecca kama alikuwa anakupenda alikuwa anakupatia ndizi ambayo ime Mama Rebecca vile nimekwambia vile nilikuwa vile nilikuwa hapo ninataka kutoroka anasema mnaitimi mbingu ndizi wageni kama wamempendesha alikuwa mkali hata mambo yake anafanya peke yake iko na room yake mama alikuwa anakuwa mchezo hata siku moja Tumesikia huyu alikufa kama nikiweta. Ndiye alifanyia baba madawa. Ndiye alilisa baba soda. Ma alikuwa anabeba ugali kutoka huko. So mama alikuwa kiweta. Alikuwa tunaletea. Nani huyu? Kama mimi sijui kupika akapiga hiyo mavini visani vitu vikaanguka. Mama akuwa mjesu. Sasa kama ulikuwa mgeni ule anapenda. Nasikia tu tengeneza chai na mashiwa. Sisi na Samson. Ndio tulikuwa tunakamua. Okay. Sasa mashiwa hapa ilikuwa mingi. Sasa siku hiyo mimi hata wacha nikwambie. Siku nyingine kaambia Sengo. Mgeni katatoka Busia. Mgeni wangu atakuja. Kumbe ni mimi. Kama tunaishi hapo. Na kumwambia saa tatu mgeni ataingia. Nilishamukia kumanisha ikafika saa mbili na nusu kasema wapi Petro asa nikaitwa akamwambia wendi uge wende uga asa kufika saa kamambia mgeni wangu amesha ingia vitu ichai mtengeneze
Wawurusha mrekeche nkomeru cha imbu. Ya masiwa. Na masiwa hapa ilikuwa double. Na sisi ndio tulikuwa wanaleta hiyo masiwa. Sasa, mimi ndio nilikuwa mgeni. Na tulikuwa na nyumba hapa kwa mtatu. Sasa kwa mtatu, mgeni akakuja. Sasa wanaji mgeni mingia ni sisi. Na anaongea sasa Kimaracho. Mpeto mwakuwa kano kali kari au ululu maraji. Sasa sengu kukuja kuwana mgeni anapata nimi. Nakamwambia baba, sivi mwako. Akamwambia, huyu ni mgeni wangu kutoka Busia. Tuna sikutaki, toka. Kwa na maneno tunaongea. Sasa wewe ulikuwa, ulikuja, ulikuwa unachungia mwanzilishi. Mimi nilikuja kujitengeneza safina. Safina. Sasa nilikuwa nafanya kazi yote. Yote yenye inapatikana. Sasa wakitaka kitu. Okay. Mama akitaka. Hata huyu watu wananasikianga. Mimi ndiyo nilikuwa natuma. Hata okay. Nilikuwa mtu mzuri sana. Mwingine nikatumwa na gari. Na menyo. Menyo ilicho. Yende alikuwa driver. Mwati yende driver. Nikaenda. Kapewa kupo sita. Hata nalifanya hapa kazi. Lakini. Kitu kibaya. Aaron ni mdegu. Aaron ni mdegu. Mdegu, mdegu. Mimi ndiyo nilikuwa naenda. Baba kitaka kitu natuma mimi. Okay. Nikizako akambogi ni mimi. Gari napewa. Okay. Naenda. Na huko kwa Belenego ni mimi. Sasa naona vile msiana. Kula. Kula tu, kula tu. Sasa. Ikakuwa hivyo. Sasa uko na ingine? Ule wakati wazungu walikuja hapa na Kenyatta ulikuwa kwa? Ule wazungu walikuja wa Amerika mimi nilikuwa kwa. Sasa wazungu Kenyatta alikuja na Ugingo Dinga. Na wazungu. Lakini wale walipigwa picha na Ugingo Dinga na Kenyatta na Waisraeli. Hata baba ndiye alionekana. Hata hiyo picha sijui kama mko nayo. Iko. Mimi nilikuwa hapo. Okay. Tena wa Negro. Walipokuja wazungu, tulifikiri wazungu watakuja. Kuona kaona watu wanono, tunangojanga wazungu. Baba akasema wazungu wangu wameingia. Wa Negro kunaleta Afrika na bibi yake na mwingine. Hata mimi picha yangu iko Amerika. Nilipigwa picha. Okay. Umfungulie. Sinachoyo. Sasa. Hapa. Sinichezo. Na muna. Mwaka hii. Unataka kuona maajabu. Mwaka wa 2022. Mwaka hii. 2022. Sinimekuambia. Ndiyo. Emisi atakuwa hapa. Kifo kuwepo. Watoto wote wao. Wa Musa alisema wakuje. Wachukua Daudi wote wakuje. Na tunataka watuambie mtoto gani ule Mungu ameonyesha atasaliwa na alikuwa kwa mawe. Tumuone. Ndio. Hiyo hata hiyo mambo Dani anajua. Ni mwarasa.